Habari, hii ni Suitland channel. Uko na mimi mwalimu wako Imani Amos, na kuletea ukataji wa suruali. Katika kukata suruali tunavyo vifaa mbalimbali ambavyo vinatuwezesha sisi tupate suruali yetu nzuri kabisa. Vifaa vyetu ni kama vifuatavyo. Tunavyo vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika kukata suruali. Cha kwanza kabisa ni tape measure, lazima iwe na namba zinazoonekana. Lakini pia tunayo rula. Rula yetu hii hapa inaitwa rula ya shape. Umeona ilivyo kabisa, ina determine shape. Umeiona? Tunayo chaki. Tunashauri utumie chaki nyeupe ambayo ni rahisi kutoka. Wanasema nyeupe inaonekana popote pale. Lakini pia ukikata nguo nyeupe, tunashauri utumie penseli kuchora kwenye nguo nyeupe. Lakini kwenye nguo hizi nyingine tumia tu kwenye nguo rangi nyingine, kwenye kitambaa rangi nyingine tumia chaki nyeupe, lakini kwenye kitambaa cheupe tumia penseli. Tunao mkasi. Tunakushauri utumie mkasi mkali ambao utakusaidia kutengeneza engo na shape, kwa sababu kwenye kukata nguo tunachozingatia zaidi ni engo na shape. Tunacho kitambaa hichi hapa. Suruali tunashauri mtu akate mita 1.5 suruali, lakini mtu akiwa mnene kata mita 1.5. Akiwa mnene zaidi kata mita 2. Kwa hiyo usikalili ukaja ukasema mwalimu aliniambia mita 1.5, wakati huyu mtu unamuona kabisa ni mtu mnene. Kwa hiyo angalia vipimo vyako. Vikiwa vikubwa kata mita 1.5. Vikiwa vikubwa zaidi kata mita 2. Sidhani kama kuna mtu anazidi. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kachukua zaidi ya mita 2. Tuna mita 1.5, mita 2 na mita 1.5. Baada ya kujua kitambaa kiasi gani unatakiwa kuwa nacho, tunavyo vipimo. Hivi hapa vipimo vya suruali. Vipimo vyetu tunavyo vya aina mbili. Tunavyo vipimo vya mtu mnene na vipimo vya mtu wa kawaida, hawa mamodo, hizo slim fit. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa, mafundi wengi wanaogopa kuwashonea watu wanene, kwa sababu watu wanene nguo mara nyingi haziwakai vizuri. Lakini kwetu Suitland tunakupa njia rahisi ya kuwezesha kumkatia huyu mtu mnene. Lakini pia tunavyo vipimo vya slim, watu wembamba, watu mamodo, watu wanapenda nguo modo iende na mwili. Kwa hiyo pia tutaona cutting zake. Tuanze na mtu mnene. Sasa baada ya kujua tunajifunza nini, leo tutajifunza tutachora kiuno, hips na paja na lisani, kwa sababu hivi vitu vinategemeana. Kwenye kukata nguo ya mtu mnene tunazingatia vitu vinne: kiuno, hips, paja na mzunguko, ambao wengi ni lisani au fries, vyovyote vile utakavyoita. Lakini tunachokiangalia kwenye vipimo vyetu hapa ni vitu vinne: kiuno, hips, paja na fries au mzunguko. Hivi ndio vitakavyotuwezesha kukata suruali ya mtu mnene, kwa sababu watu wanene walio wengi suruali huwa zinakataa huko juu, kwenye kiuno, kwenye hips na kwenye mzunguko. Mzunguko huwa unakataa kabisa, unaona mtu mwingine kama amebeba vitu fulani hivi hapa chini. Kwa hiyo ukizingatia mzunguko wako na fries na hips na kiuno, anakuhakikishia kabisa huyu mtu atarudi na kurudi, kwa sababu hata madukani kule hawa watu wanene hawapati nguo nzuri ambazo zinawatosha. Kwa ndio maana tunawafundisheni nyinyi hapa ili hawa watu wanene tuwaokoe na wao wapate nguo nzuri. Sawa mafundi wenzangu Sawa. Baada ya kuona hapo, sasa tutakuja kuona namna gani tukunje kitambaa chetu. Kitambaa chetu tunakikunja nje ndani. Yaani tunakushauri ucholee ndani ili iwe rahisi
mteja wako hata kama ana harusi siku hiyo hiyo anaenda kuvaa tu kama kawaida. Tunakushauri ukunje nje ndani, yani ucholee ndani, ili kusudi hata kama mteja wako anavaa muda huo basi haina haja tena kupeleka dry cleaner. Kwa hiyo sasa, hii ndio lula ambayo inakutengenezea shape kwenye suruali. Kumbuka uko nami Imani Amos wa Suitland. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kubonyeza kikengele hapo chini ili uwe kwanza kupata tutorial zinazokuja. Kama nilivyowaambia, tunakata vipimo vya mtu mnene. Sawa Kwa hiyo vipimo vyetu ni hivi hapa. Niliwaambia tunakata kiuno, hips, paja na mzunguko. Hivi ni vitu ambavyo vinategemeana. Kwa hiyo ili upate sura yako nzuri ya mtu mnene, lazima hivi uvizingatie, vyote viwe sawa. Sasa kitu cha kwanza kabisa ambacho kitatusaidia ni hilo yetu ya shape. Vipimo vya mtu mnene kama nilivyowaambia, mwisho kabisa wa kitambaa chako acha nafasi 1.5 inchi kwa juu hapa, na huu mwanzo wa kitambaa 1.5 inchi. Ukishamaliza kuweka alama zako, unaweka rula yako ya shape kama unavyoiona. Hiyo imeshakutengenezea shape kabisa. Hii unapiga mstari kuifuata rula yako ya shape, na hapa umeona namna kuiweka rula yako ya shape, unaweka namna hii. Kwa nini nimepiga hivi? Suruali ya mtu mnene lazima uichimbe kwa mbele hapa, lazima uichimbe kwa mbele ili chote zile nyama za hapa juu. Ukishaichimba kwa mbele hapa haiwezi kukusumbua. Sasa hapo ulipoichimba kwa mbele hapa ndio tunapimia kiuno. Kiuno chetu tunagawa kwa 4. Kiuno chochote cha mtu mwembamba, mnene, mfupi, mrefu unagawa kwa 4. Kama ulivyoona hapa, kiuno ni 41. Ukigawa kwa 4 unapata ngapi? Kama umekimbia shule ndio utajua. 41 ukigawa kwa 4 unapata 10 na robo. 10 na robo. 41 ukigawa kwa 4 unapata 10 na robo. Unaongeza nusu. Sasa ukishaongeza nusu, hapa ndio unapima flies. Mtu mnene yoyote yule, mtu mnene unapima inchi 7. Unaongeza inchi 3. Hii inchi 3 flies yako ni inchi 7, unaongeza inchi 3 kwa mtu mnene. Kwa mtu mwembamba unaongeza inchi 2.5. Hizi ni za nini unazoziongeza hapa? Hizi ni za kutengenezea shape ya flies. Shape ya flies. Hizi inchi 3. Kwa hiyo inchi 2.5, inchi 3. Lakini pia mtu mwingine anaweza kukwambia unaposhuka inchi 7 hapa unaangalia mzunguko wako. Ndio maana nilikwambia vitu vinavyotuongoza hapa ni vitu vitatu: hips, kiuno na mzunguko. Haya, mzunguko wetu ni 30. Sasa kwenye mzunguko wa 30 lazima upate inchi 10. Vitambaa vya mbele lazima viwe na inchi 10. Vitambaa vya mbele lazima viwe na inchi 10. Alafu inchi 20 utavizipata kwenye kitambaa cha nyuma. Sisi kama tunaelewana ndugu zangu. Kwa hiyo ukishapima flies na ukishaongeza zile inchi 3, unakuja unapima hips. Hips ana 49. 49 ukigawa kwa 4 unapata 12 na robo. 12 na robo unaiweka hapa. Kitambaa cha mbele usiongeze kwenye hips, kwa sababu unapoongeza kwenye hips hapa mbele kwenye flies kutajaa minyama, itakuwepo minyama mingi. Kwa hiyo zile za kuongeza kwenye hips utaongeza kwenye kitambaa cha nyuma. Ukishaongeza hapo unapiga mstari wako hapa. Ulipoishia, ulipopima flies inchi 7 ukaongeza zile inchi 3. Sehemu ulipoishia
unapima paja. Paja letu ni ngapi? Ndugu zangu wapendwa, tunaona kabisa paja letu ni 29. Sasa kwenye paja hapa ni tofauti kidogo, unagawa kwa 2. Tumesema kwenye kiuno tunagawa kwa 4, kwenye hips tunagawa kwa 4, lakini kwenye paja tunagawa kwa 2. Kwa hiyo 29 ukigawa kwa 2 unapata 14 na nusu. 14 na nusu umeweka yote kabisa, hiyo unaweka alama yako hapo. Sasa hii paja, ndio maana nilikwambia kwa mtu mnene inategemeana. Ukishapima hips ukapima paja, mara nyingi mtu mnene anaweza kuja anakwambia hips ya 49 lakini paja lake let's say 32. Utafanyaje? Na zingatia kabisa hapa, unapokuwa unakata paja kwenye mstari wa hips, hapa sio tumepima hips hapa, tuko pamoja. Hapa tumepima hips, kwa hiyo paja letu limeishia hapa. Kwa hiyo kutoka kwenye mstari wa hips mpaka paja linapoishia lazima upate, yani hiyo ni lazima, ni constant, upate inchi 1 na nusu, inchi 2 kasoro au inchi 2 ikizidi sana. Isizidi hapo. Kwa hiyo ikizidi hapo unafanyaje? Unapunguza paja. Naomba nirudie kidogo hapa. Kidogo kuna hapa ndo suruali huwa zinawasumbua mafundi wengi. Umeshapima kiuno, umepima hips, umepima na paja. Sasa tulikuwa hapa paja letu ni 31 na nimekwambia kabisa hapa kutoka kwenye mstari wa hips mpaka mstari wa paja unapoishia ni paja, lazima upate aidha inchi 2 kama ilivyo hii bati yetu, hii vipimo vyetu imekuja inchi 2, lakini mara nyingi. Kwa hiyo kwenye paja, kama paja limezidi, umeona kabisa hapa inchi 2, yani sehemu ya kuzingatia kabisa ni hapa. Sehemu ya kuzingatia kabisa ni hapa. Umeshapima hips imeishia, ukapima na paja imeishia. Sasa paja letu limezidi. Nimekwambia kutoka kwenye mstari wa hips hapa na mpaka kwenye mstari wa paja lazima upate inchi 1 na nusu, inchi 2 kasoro inchi 2. Ikizidi hapo paja lipunguze. Alafu kisha lipunguza unaliongezea kwenye kitambaa cha wapi? Cha nyuma. Tutafika huko tutaona. Kwa hiyo hapo nilikuwa nakupa intro ya kutengeneza vitambaa vya mbele kutoka kiuno. Nimekwambia unapunguza hapa, unapunguza ili ushape uingie ndani kidogo. Sasa kama nilivyowaambia, ikizidi ile inayozidi unaiongezea kitambaa cha nyuma, lakini bahati nzuri kwenye vipimo vyetu 29 paja letu imekuja kabisa inchi 2 hapa. Kwa hiyo hatuna cha kupunguza wala cha kuongeza. Hapa tunakata vipimo vyetu kama vilivyo. Kwa hiyo utapiga mstari wako hapa, afu utaitengenezea sasa shape yako. Naingia vizuri kabisa hapo namna hiyo. Sasa hapo tayari tumeshapima kiuno, tumepima hips, tumepima na paja. Kwa ndugu zangu, tumeshapima kiuno, tumepima hips, tumepima paja pamoja na lisani au flies. Leo tumeangalia vipimo vya mtu mnene, tumeangalia kiuno, tumechora kiuno hiki hapa, tumechora flies, tumechora hips, tumechora paja. Hivi ni vipimo vya mtu mnene. Kama nilivyokuambia, tunavyo vipimo vya mtu mnene na vipimo vya mtu mwembamba. Leo tutaishia hapa. Ulikuwa nami Imani Amos wa Suitland. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata maendelezo wa video zinazokuja. Ulikuwa nami Imani Amos, mwalimu wako mpendwa. Ciao.